Naitwa nani? Truda. Jamani, nipo na Truda hapa, nataka nimchallenge. Nampa shilingi 2000 hii hapa. Na rafiki yako kiki? Ndio. Nataka umpigie rafiki yako umuulize, eti rafiki yangu jana nililala kwako? Sawa, hivyo tu, sio na maneno mengi. Mambo poa mzima, eti jana rafiki yangu nilala kwako? Akisema ukweli kama hujalala kwake, hii 2000 ya kwako. Sawa. Sawa. Nakwambia naitwa nani? Winifrida. Winifrida. Tunampigia saizi hapa. Hebu mpigie Winifrida. Let's see. Jamani. Mpigie Winifrida, mpigie. Hii inakata jamani. Taku mtusishela. Jamani, we are trying here. Hello? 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 Poa mambo. Poa mambo. Sasa, mseo. Mzima, siju wewe. Ambe. Jena sinilala kwako shoga yangu. Yeah. Jena sinilala kwako. Nasema? Nasema jena simi nimelala kwako. Ulikuja. Haya, poa. Ya, kuna niko? Hapana, niko na shemeji yako hapa kwa unaniuliza kwamba nimelala wapi. Umekuja, unduka? Haya, mama. Jamani, like seriously, amekosa shilingi 2000 kwa sababu ya uongo wa rafiki yake. Nikuonee huruma. Nikuonee huruma. Rafiki yako muongo, shika. Nimempa kwa sababu da, yaani rafiki yake ni muongo kinyama.